kuna nimekuwa na seasons zile niko chini na zile seasons niko high. Kwa hiyo fika mpaka ile point ya mwisho ya kusema sasa nahitaji kutafuta mtu anisaidie. Kwa mtu mwenye ana mnasaidiana kimawazo, unajua wakati probably vitu haziendi the right way, uko na mtu unaweza kumuongelesha na mtu anakuelewa. Pia kuna madrama drama fulani za kipumbavu kila saa, oh umetoka wapi, unaenda wapi, oh nini mob. Men's mental health walk with the one and only guardian angel, father in the gospel ministry, and of course a man in his own right. Mambo vipi? Men kwa mzuri na shukuru. Wakwanga mzuri siku zote. Salo tunangalia mambo yenyu, mental health, kiakili mnaendeleaje? Unaweza sema mnaendeleaje? Ai, mimi nakwambia niko vizuri. But mimi naweza kuwa niko vizuri. Lakini kuna wengi najua wako vizuri. Na sasa shida ni kazi yangu inahusu wengine, si mimi. Najua ile kazi God amenipatia nifanye inahusu wao wengine, yani inahusu mimi. Kwa sababu mimi siwezi kujiimbia, unajua. Kwa hiyo nimekuja hapa leo kwa niaba yao. Ya, nitembe kwa sababu yao. Na kuonesha tu kwamba tunawajali wale ambao wanapitia hali ngumu na tunataka wakuwe sawa ndio kazi yetu ikuwe rahisi. Yeah. So normally when we see men with mental health issues, most of the time unaambiwanga ebu man up, kuwa mwanaume. What do you think about that notion? Mimi nakwambia hiyo man up ndio imeua watu wengi. Hiyo man up imetuua sana hiyo. Kwa sababu unajaribu ku man up na ile kitu una fight nayo si kitu ya ku man up. Ni kitu ungeweza kuman up hata ungengoja uambiwe, unajua. Kwa hiyo kuna kitu inaendanga beyond kuman up, inahitaji tu ukwe mali ambapo unaweza kupata msaada ambao unafaa ndio uweze kutoka hapo. Yeah. And also, why do you think that men's mental health normally it usually just goes unnoticed in the society? It's because kama wanaume mahali tumewekwa ni hiyo ya man up. Unajua tumekuwa hapo mahali ba wewe jikaze kimo wanaume, jikaze kisabuni. Unajua una feel wakati mwingine kuongelelea ile kitu una go through ama kuongelelea hali yako inakufanya ukuwe ni kama wewe ni uko weak, unaona. Kwa hiyo naweza kusema tu the reason why it goes unnoticed is because most of us don't come out to talk about it. Yeah. And why do you think that's the case? Why do you think men fear? Because we are trying to be, as far as the society is concerned, we are trying to be men. You know, we're trying to be real men. Real men afai kulia, real men afai kujiongea, unajua. So kwa hiyo process ya kutry kukua real men ndio mtu anaumia zaidi mpaka anafika kiwango haezi kurudi tena. Yeah. Na wewe kama guardian sasa, umefika point that you just had to seek help, go maybe see a psychiatrist or just talk to somebody? No, mimi sijafika hiyo point. Siwezi kusema nimewahi kufika hapo. But naweza kusema tu kuna nimekuwa na seasons zile niko chini na zile seasons niko high. Kwa hiyo siwezi kusema nimefika mpaka ile point ya mwisho ya kusema sasa nahitaji kutafuta mtu anisaidie. Alafu besides that mimi nadhani pia kumari right imenisaidia. Kumari right imenisaidia kwa mtu mwenye ana mnasaidiana kimawazo, unajua wakati probably vitu haziendi the right way, uko na mtu unaweza kumuongelesha na mtu anakuelewa. Pia kuna madrama fulani za kipumbavu kila saa, oh umetoka wapi, unaenda wapi, oh nini mob. Yani kuna peace fulani nimeget kwa marriage yangu. Kwa hiyo pia mimi imenisaidia sana kuweza kukua na maisha ina flow smooth. And during this low seasons, how do you deal with mental health na nini ki? Yeah, I think for me also one of my pillars or one of the things that has really made me be able to be firm ni kwa sababu mimi pray sana. Mimi hujua niko na refuge in God. So
wakati vitu zimenikwamia kabisa, na hata kama sijakwama mi pray a lot, mi utafuta Mungu sana. Kwa hiyo nadhani God amenisaidia sana ku yeah, ku deal na a lot of things. Okay. Yeah. Na hapo kwa marrying right, normally yeah. when you see a man maybe carrying roses on the street, yeah. amebeba a box of chocolates, yeah. mnasema ah, huyo ni simp. Huyo yeah. mwenzetu ametuacha. Why is that notion? Kila mtu anajua mali kiatu yake inafinya yeye. Unajua? Na kila mtu anaelewa ile utamu wako nayo kwa marriage yake, ama ile uchungu wako nayo kwa marriage yake. Kwa hiyo ukiona mwanaume amefika mahali amebeba roses, na ni muhimu tu ku appreciate. So everyone has their own way of appreciating the people they love. Ukwe simp ama usikwe simp, as long as wewe kwa hati yako unajua it's a genuine way of appreciating the person that you love, what matters is you and how the person receives it, not how people feel about it. Yeah. And as of 2024, yeah. Can you say that probably as men you are getting yeah. enough support when it yeah. comes to mental health, ama bado mko ile enzi ya we are not getting enough support? Mina appreciate sana Obina maze. Mina Obina tunajuana kama wasanii na si ongea tukipatana ni aje bro, kofiti, good job. Kuna time kitambo nikianzaanza nikifanya na Deka alikuwa ananikola ananiambia bro, hii song iko hivi na hivi, do hivi na hivi. So siwezi kusema ati si uongea sana, but kwa hii hata hakuni invite mimi personally, aliye ka invite hapo nje kwa watu wote, na mimi nikaona hii ni kitu fiti sana ku come through. Now the reason why I came also is to show that you know, we're heading in the right direction. You know, this what Obina has done today is to show that kweli kuna mmoja wetu amefika mahali akaona atukumbuke. Na Obina has just shown that you know, life is not about being selfish, because Obina naweza kusema mimi nimeanza kumuona kitambo kidogo 2012 tuki grind mbaya, unajua tuki go through zile seasons zetu hard, na naweza kusema recently nyota yake ime shine, unajua imeng'aa. Na ni kitu tu special kwamba atiwesa zile nyota yako inang'aa ndio unakumbuka wengine, because in most cases mtu sema mimi nimepitia shida kivyangu, so acha ni enjoy star yangu, unajua. Kwa hiyo for him to wakati kama huu kukumbuka wanaume wengine wale, ama ule mtu anapitia kitu ngumu, hiyo ni kitu kwa sana, na hiyo nataka kumpiga for that. Okay, first of all I want to say I envy your marriage, eh? How you guys roll around. And then number two, najua men we are going through a lot. We internalize a lot, especially when it comes to marriage. Kuna mambo tunapitia mingi. Do you sometimes also reach a point, unajua kuna vitu zingine lazima tu we keep in the house, keep to yourself. You sometimes also face these obstacles on your way. And then also, what do you tell men much who internalize much, alafu wa semi, they just keep to themselves, especially in marriage? I think for me, especially in marriage, mimi na feel kwamba mimi kwa marriage yangu kitu imenisaidia ni kuongea kila kitu. Kuongea kila kitu. Yani hakuna kitu na feel ambayo na feel inaniumiza yenye siwezi kuongelelea. Seme kama wife yangu amesema kitu ama amedo kitu, which I happening kila time. But kila time muhakikisha kama kuna kitu haiendi sawa na niko nayo kwa hati yangu, lazima niiongee. Lazima nimwambie. Na hiyo communication nadhani mimi imenisaidia sana. Na yeye pia ukiwa na kitu anafeel iko poa. Yaani si uongea. Yaani kila time si uongea about everything. Unaona? Kwa hiyo kama God amekusaidia ku find mtu mwenye mnaweza kuongea, wewe ongea bro. Usifiche kitu yote ndani ya heart yako. Ikuwe mbaya ama ikuwe mzuri, wewe ongea tu, inakuwa njia moja ya kukusaidia ku ease up na kujitolea mzigo ya vitu zimejaa kwa hati yako. Pole sana. Kuongea ndio kila kitu, unajua communication ndio the only way yenye tunaweza kuinteract na each other. Kwa hiyo kama kuna kitu una go through, ongea na wife. Kama huwezi kuongea na wife, tafuta msee yule unaweza ongea na yeye, yule unaona anaweza kuelewa. Kama huwezi kuelewa, kuna njia moja ile hiyo airukagi, enda uambie God. Hiyo haiwezi ruka. Yani ukipiga magoti bro, haiwezi ruka. Haiwezi. Yani hiyo ni inakuanga sure bet. Haiwezi ruka. Kwa hiyo kama umeshindwa kufind mtu unaweza kumwongelesha, wewe jifiche mahali kwa kakona, ambia God mazee,
mimi ni wako, wewe ndio ulinicreate. So wewe niambie what to do. Yeah. Yeah. And pengine guardian tukimalizia, I know tumekuja event ya men's mental health. Yeah. But of course tunakuwa na social media. We are seeing you are having one of the biggest gospel festival. Yeah. Maybe unaweza tuambia more about it. It's this month, 17th of August. Yeah. You can tell us more about it. Yeah, hata mimi in one way or another, God amenisaidia ku try to kutaka ku raise wengine. Unajua nakupatia wengine opportunity. Kwa hiyo Gospel One is a special event to be able to unveil new artists, wale ambao tumekuwa nimekuwa nikitembea nao nikiwa mentor, nikiwa saidia music production and video. I'll be availing them on the 17th, but even before I unveil them, sija get opportunity ya kuperform ya audience yangu live. Unajua watu hawajapata kuniona on a live performance, so that will be you know, a day for me to just be able to do all my songs with my fans too. Yeah, to interact with them, and then I'll unveil them. Yes. The artist. Yep. Okay, that's nice. Asante. Tutangoja kukuona kule. Thank you so much. Asante, karibuni sana. Okay. Asante.